Renaru uriforti kuma moshie wa Nyeri na Korea. Igogona rea kuhigura kiwaja gia waka laboratory ya odhamidhania wa metabo ya kireu. Niretuari dhiri yonabre kanidhaini wa Sacred Heart of Jesus Korea Parish ya Giakanja. Dhini wade ya osisi ya Nyeri na Korea igogona rere. Rekoriru wale getuari dhiri yonabre mwodhikafu muhuru kue la Peter Cairo hamwe na mafatiri aige. Mwanini wake mwadiki mbukaru ministeri ni ya jenda kwa flori niniwe anu wangobe. Augete geki kia beriri orota kiroto na mdhenya wao mwode. Giakuru wake kikinya nira umagetanya na higo koro agete idia aikari na ajiranene. Mwadiki wito wa mohoro wale gawagu ya negwe kinyete igwa gona inerere na ato dhakata gira rifotino na ajira idiranete. Kenona do hioka ni dhaini wa Korea Catholic Parish ya Giakanja na kurigo gonere ya kurathima kiwa ajagi ya kwa karaborotari ya udhomidhani wa mitabo ya kereu letuwa rithirio nabere igo gonarele letuwa rithirio nabere ni mwodhi kafu muhuro kuwe Rafita Cairo na kurea a Kristo akanidhao yona alia maweka ine kuma famire mweyasini ya shufoderi magwe kinyeti na ajirane nena matweka ago kogwe ra mwodhi yoyo matogoretio ni mwadi kimokaru ministry ni ya jeda anu wa ngobe na urene wa famire ino ni hata areidi ya teki ya bereidi ya otakiroto hare umwe wao na omu denyo wao mwode gia tuweka gia kukinyanira. We realized that the church compound was not big enough, and that is why we came up with the idea of buying a plot adjacent to the church where we can come up with a number of projects, and it can also help as far as parking of vehicles is concerned, because again our parking lot is not sufficient. We are hopeful that this project will continue binding us together, and much more is going to happen which is aimed at benefiting this family and those people around this area. Thank you. Nimeri menini tu mehetoku, a Kristo akanidhao yoni matogoriri ya harabe, na kurea munini wa mutogori wa afurori yuri gathiga shaguwa hamwena atogori ya ge, meki nyetie na mgete idhiriri ya harogori wake wa ajakeu, na kirea gego taidhiriri ya beo jide aige, akuma famre ineno hamwena kurea kurigisha irie, hareku yaka kemawera wona wakio yu wakinyanira. Na mwenye omu zitumana igogona ina nemuno makiria. Ria kurathi make waja tuaguri le. Kutaithiri tiyo ni ya togoli ya afururi. Ndomo na PSB tu. Na muno makiria tu kuitete Archbishop Emeritus Peter Cairo. Ndu wako grease the occasion. Todu kurewa mwana wiki odaga mudhabia. Kwa kuhuthi ni wa loko chachino, ito ya Karia. Tukenete mchoketia gatho muno makiri ya todu wa gai. Kutu wala milia miaka ya kanitho huitu. Nigetha yudhi itu na achia na ichishitu. Mone kudogu wa kutu na maira. Tuwe chiri ya horoa ICT center. Nidua achia na achia yudhi. Yudhi habu notu weda kwa kathi ni wake wajakeu. Mwada maiki magito fangite tu kutugeka. Dini wa itu raliri. Yudu wa kulia talada shito. Shia yudhi. Ona chia vizazi vijavyo. Girifo Tragedy TV retu wale ya kwa ni wariga. Waguya.